nilikawia sana kuchukuliwa, nikawa nashindwa ni nini inaendelea. So nikawa tense kidogo nikifikiria, kwa sababu nilikuwa najua nitachukuliwa na nilikuwa na kwa mawazo yangu nilikuwa nafikiria nitachukuliwa na Limo ama V8. Sasa pale kidogo nikawa nashindwa, kwani Limo niliambiwa inakuja ama nilikuwa nafikiria itakuja, kwani iko wapi? Juu most of my friends walikuwa wananiambia ati tunaona kama utabebwa na Limo, tunaona kama utabebwa na V8, lakini Isaac mwenyewe hakuwa amenielezea. Nikaona chopa imekuja. Alafu sasa chopa ikakuja kidogo karibu nianguke. In fact nilichanganyikiwa sana. I was shocked. Kwa sababu siku expect kitu kama hiyo. Sikutarajia kitu kama hiyo inaweza. In fact already Limo ilikuwa ishaanza kunifanya nasikia vizuri. Nilikuwa hata nishafurahi. Nilikuwa nashukuru Mungu. Na ni Limo ambaye hata si Isaac alikuwa ameniambia. Ni mimi mwenyewe na mawazo yangu na hata marafiki zangu tukikaa tu sisi wenyewe na maids tunaambia, "Na unaona ni kama gani?" Ni kama nilimu inaweza kujitayari, hata nilikuwa nishaanza kujipanga nitaingia na watoto. Ha, shock on me, karibu hata nianguke, niliishiwa hata na nguvu. Said I swear you're special. And it's been a while since I have been this way. Don't be ashamed, there's no need to hide your face. Just know that it's a close case. If I'm being real, eh, run, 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 run. Let it all float away. Run, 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 run. Let it be known today that soon you'll be with me. That's the way that love. Now we're standing face to face, I got one thing on my mind. It's fire burning deep inside. There are so many things that came out to my mind, eh? Na watu hii wale tumepata, zile mashida tumepitia through majobu nini. Ilifika mahali mpaka nikafeel kulia, unaona? Nikimwona akikuja peke yake pale. But nikaona cameras mob, sasa nikapatia nguvu, nikasema ni mwanaume. Nikajikaza, nikajikaza and then, but it was a nice feeling. Will you have Isaac to be your wedded husband, to live together after God's ordinance in the holy estate of matrimony? Yes, I will. Mm-hmm. Atapaka ameongeza, yes, I will. That's very good. You are a charm, my hero. And on this day, I have to catch my breath to believe this is real. And through the years, the challenges, the joy, the happiness, it's like a fairy tale that I wish will never end. You are the one for me. Till death do us part, I love you. Amen. Isaac, you may kiss your bride. I did not plan for the kissing and everything, but ilikuja tu yenyewe. Wakati tuliambiwa, and mimi sikutaka kujua nani akawapo nani hayuko, so I just went for it.